Acetau leng, caiu ne na risada rorokil ma selang poku tien. Enda asupa, basi kajinanu le kumontare, mujumbe ile Samburu East. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha kabisa hapa Samburu, asa Samburu County. Tumefurahi sana Mheshimiwa Rais kuwa na wewe hapa. Na nikipenda tu Mheshimiwa Rais kusema ya kwamba hawa wananchi wako na imani na wewe. Ukiona wakiwa wamejaa hapa Mheshimiwa Rais, wako na imani na wewe pamoja na serikali yako, ndio tuko hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, kama vile tumeongea tukiwa na wabunge pale, ya kwamba tuko na challenges hapa. Na tumeweza kusema yale ambaye tunaona inatusaidia. Kama Mheshimiwa Rais, mambo ya barabara hapa kupitia Wamba mpaka pale Kisima mpaka sehemu ile ya Baragoi, tuko na shida sana ya barabara. Na najua Mheshimiwa Rais utaenda kuaddress hiyo mambo, na hawa wananchi hata imekuwa ngumu sana sisi kufanya mambo ya biashara, hata kusafirisha mali yetu mpaka na Nairobi, tuko na hiyo shida. Mheshimiwa Rais, yale mengine ambayo tumesema hapa Samburu East tunahitaji sub county ambayo inaitwa Waso sub county. Na Mheshimiwa, hapa tuko na challenge ya kwamba tuko na shida ya insecurity hapa. Tunataka mambo ya serikali ikuja karibu na wananchi, na tunahitaji sub county hapa. Vile vile huko Mheshimiwa, tumeongea mambo ya Baragoi Samburu North, ya kwamba tunahitaji sub county inaitwa Barsaroi sub county, ambayo itasaidia pia kusaidia mambo ya insecurity pale. Kuna moja pia tuliomba Mheshimiwa Rais pale Luhusu sub county, ambayo itasaidia sehemu hiyo. Na nafikiri Mheshimiwa Rais, maana ninajua wewe umeshukua yale yote, na ninajua ukikuja hapa tunasema kama vile watu wanasemanga kwa kanisa, wanasema Mheshimiwa Rais, nasikianga watu wakiomba atisema neno moja tu na roho yangu itapona. Najua leo utaongea hapa. Mheshimiwa Rais, pia tuli raise issue ya Ushanga Hub, na tunahitaji mali wa mama wetu wanaweza usia changa, yale ambayo wanaweza kuuza hapa. Tunaomba utujengee mali wanaweza kuuza changa. Na Mheshimiwa Rais, pia tuko na tekniko yetu hapa inaitwa Samburu Tekniko. Hiyo shule inakuwa sana, tuko na zaidi ya wanafunzi 2000, lakini shida tuko naye mahali wanalala. Na ninajua Mheshimiwa Rais, kulingana na vile wewe unatupenda sana, najua hiyo tekniko itapata hostels na watoto wetu wanaweza kupata mahali pa kulala. Yale ambayo imeonekana pale Baragoi, Mheshimiwa Rais, kuna shida kidogo ambayo ilikuwa imetulia, na tuliona ya kwamba tukipata wale ambayo wanaweza kutusaidia mambo ya security pale Samburu North, ili watu wetu waweze kukaa kwa usalama, hiyo tunaomba kabisa uweze kutusaidia. Ninataka kusema tumeshukuru sana wewe ukiwa hapa, na ninajua hata mambo ya stima tuko na shida kabisa, lakini kulingana vile tunajua mpango iko, najua tu wewe utaongea hapa na watu wetu wataenda kupata stima, wale hawana mambo ya stima. Nataka kusimamisha hapo kwa sababu najua Mheshimiwa Rais uko na nafasi ambayo utaweza kutuambia yale ambayo unaona serikali yako naweza kutusaidia, na ukiona vile tumeongea hivyo ndio iko. Asanti sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki. Tunasema karibu tena, uendelee kuja. Hawa wananchi wanataka kupata na ya mwisho, governor, tunataka president akuje public holiday moja pale Marara, hata tuweze kupata yale ambaye hata counties wanapata. Tunaona ukienda kutembelea county inapata msaada. Sisi pia tunaomba hii kwanza ya tarehe 12 December
Wewe sema tu sahi itakuwa Samburu. Na hiyo itakuwa mzuri. Asanti na ubarikiwe. Niwa kidogo. Mimi nataka kusupport Leonto hiyo ile kwa hiyo ya inaitwa Madaraka ya Jamhuri.